Urugare wano gutuika munini wa Raila kabine azimio la umoja One Kenya Alliance na uthietio na bere gushashamu Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na butu yake makiuga yure kana ikie noginya gia Kalonzo adhukirwa gituru wa geke ate guthuri mo wagiriru wake ni kamiti ya adu mugwaja ili ya irathukirwa wira ushio. Akiari ya hede ya mshamania wago shamania na arumiri yake mwena wa Mlolongo County ni ya Machakos, Kalonzo ugetewe ni arugete kekiroge ya godhorimo amuana tuga tatamunini wa president hede ya wadhani wa mutiga ili mwa ikifake. Na waishimu sana, wasione kama mimi ni mtu ambaye ni mgaidi, ni mtu mwenye kiburi, la kamwe, mimi katika maumbile yangu sina kiburi na sina temperament ya inayo. Lakini wananchi wenyewe ndio wanasema Kalonzo amekuwa vice president wa Kibaki miaka mitano. Kalonzo amekuwa running mate wa Raila 2013 na 2017. Interview gani haenda kufanyia? Hawa watu wanakurudisha wewe kwa student wa shule. Acha wakufanyia wewe interview. Wewe ni unafaa kufanyia wao interview. Si wao kwa kufanyia wao interview. Kamiti ya mebamogwa jaire ya dhaga nilio korora nomu. Agiriru kukoro wale munini wa Raila Odinga. Ifatie kwa biliri ya wera omothi. No kurigena na Kalonzo. Miario ere eko gya nayo negata katika ake. Raila Odinga na President Kenyatta. Kwa gaugwo. Arunake dhini wawa ipa makauga kura iri ya Raila. Geyoke ya ikaba ine neigoti igiara. Mukitaka Raila asikuwa president. Jaribuni kunyima Kalonzo. Nare othi kwe mweko munini wa President William Ruto na boto yake ya UDA medekithia Kalonzo dakane kinye bere ya kamiteno. Kalonzo erete Ruto na boto yake ya Kenya Kwanza mahinyeshi ya kiama kia odara mafatara. Sijui ati watu wa UDA ni wanatetea Kalonzo, sitaki UDA initetea, nataka kuangusha UDA. Unanielewa? Sina uhusiano hata kama. Mimi ni mtu wa msimamo, nataka kuangusha Ruto na kambii yake. Ndio Wakenya waone njia ya kwenda mbele. Lakini watu wanajua Kalonzo na Raila wakishikamana wameenda nyumbani. Ndio nataka kuzuia. Hizo blackmail zenu mumalize huko huko kwa bedroom yenu. Muache kumwaga mambo ya bedroom ya Azimio. Yeshigo keika baine kiri na makiria makura milioni emwe tru maithatha to. Yeshu jekinene kia ikarige kegiri tania na Azimio One Kenya Alliance. Ogu ware kuga duga manoeno etagi horo hiyo. Mito ya Odinga ya korigitha the President Kenyatta no igie na igesha. Hakuna kitu ya kuzuia mimi, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Tuketi chini. Tuelewane kitu. Ama siku. Hide ni oreu seneto wa Baringo Gideon Moi ureu koreto muahoini wa One Kenya ni edekidhetia Kalonzo wa hogeturu wa kia munini wa Raila. Upangwingwi. Hey, wale watu alie uwezi mpanga Kalonzo haiweze kani. Buto inohi ya waipa ikari kiriria county ni ya Mombasa. Ekuria Kalonzo watanyi toko kidira uria ware governor wa Nairobi Mike Sonko tamurani wao governor Mombasa. Na kia makia waipa kihita hita no kiria kirehete uari muari. Kurigana na kia makia waipa ukinyanira kwa mito ya Azimio. Na Raila Odinga ukana rigitha the president Kenyatta. Na uginyagia Kalonzo Musyoka atuwa munini wake kuwaga uguo mito yake idhararene. Irifotera Kameme TV digeshigo kia Mlolongo county ya Machakos. Jitakumu waura wadungu.